Naam, ujambo na karibu kwenye kituo chetu nambari moja, kituo ambacho kinakuletea tu habari tu pindi zinapochipuka. Kwa majina yangu nafahamika kama Derek Momanyi na mwenzangu tulie naye Nafahamika kama Eagle 8, karibu niweze kukupasha mpenzi mtazamaji. Rais William Samoei Ruto inaripotiwa kwamba amekuwepo kwenye mkutano na wakili wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kujadili jinsi ya kuleta Kenya yetu pamoja. Katika ripoti ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba Rais William Samoei Ruto amekuwepo kwenye mkutano naye wakili Donald Kipkoriri, wakili wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya upande wa ikulu kuu ya Kenya, kuja kujadili maswala jinsi ambavyo ataweza kufanya kwamba waweze kufanya kazi pamoja naye Raila Odinga, ambaye ameweza kutishia kuleta maandamano ya duru ya pili hapa nchini baada ya kuweza kusitisha maandamano yake makali ambayo yaliweza kusitishwa mwanzoni mwa mwezi huu. Katika ripoti ambazo Donald Kipkoriri aliweza kutoa baada ya kuweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto, alisema kwamba yupo katika juhudi zake za kuweza kuhakikisha kwamba anapatanisha uhusiano ambao ulikuwa hapo awali wake Rais William Samoei Ruto pamoja na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, pamoja na yeye mwenyewe ambaye ni Donald Kipkoriri, kuweza kujijengea sifa kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto baada ya kuwa mahasimu wa kisiasa kwa muda mrefu. Ripoti hizi za Donald Kipkoriri kuweza kuwepo kwenye mkutano naye Rais William Samoei Ruto zinakuja kipindi ambapo Bwana Raila Odinga ameweza kutishia kuweza kuandaa maandamano ya duru ya pili hapa nchini, akiwa anashinikiza kwamba lazima seva ziweze kufunguliwa pamoja na Juliana Cherera kuweza kurudishwa kazini, bila kusahau kwamba unga uweze kuteremshwa kutoka shilingi 150 hadi shilingi 100 juu. Ripoti hizo mpenzi mtazamaji zinatolewa kwamba Donald Kipkoriri, jinsi ambavyo umeweza kuona kwa hiyo picha, waliweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto pamoja naye Bwana Justin Muturi kuweza kujenga uhusiano, ambapo Bwana DP Gachagua aliweza kufungiwa nje kwenye mazungumzo hayo. Zidi kupiga subscription. Jina langu unafahamika kama Eagle 8 na mwenzangu Momanyi Derek. Karibu.